Bana Bill, mambo vipi? Popo, inakwaje? Fresh kabisa. Fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu. Okay, kuna ngoma yenu mpya ambako upo wewe na Nandy, Bugana. Bugana manake nini? Bugana kwa neno la kimtaani, tafsiri yake ni pesa. Ngiele, Bugana langu limeingia, Bugana ya Bugana ni pesa, kitu fulani wazifa. Okay. Yeah. So kwa nini ilikuwa mfanye hiyo ngoma Bugana? Kwa nini isiwe kitu kingine? Kwa sababu storyline ya wimbo inazungumzia kwamba na iwe yangu, yani pesa ikiwa kwangu, hata swala la mahusiano inakuwa rahisi kama vitu vinakaa sawa. Okay. Yeah. Tutegemee ngoma nyingine kutoka kwako wewe na Nandy au ndo hii tu? Mapema sana kuzungumzia hilo kwa sababu Bugana ndio imetoka ndo kwanza na umri wa siku moja. Okay. Kwa hiyo ni mapema sana. Na kitu gani ambacho kimepelekea nyinyi kufanya wimbo? Maana mlikuwaga wapenzi, mlikuwa na muda mrefu sana kwenye mahusiano, amkuweza kufanya wimbo wa pamoja, kwa nini sasa hivi? Wimbo tulifanya muda mrefu, tulifanya tukiwa katika mahusiano. Okay. Yeah. Then tukaje tukaukumbuka, tukataka ku nini hivyo tu, inahisi ndio kwa time sahihi hapo. Okay. Yeah. Wewe na Nandy sasa hivi ikoje? Mmerudiana au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Hapana, mimi na mpenzi kabisa. Tunarudiana. Tumefanya wimbo pamoja, uzuri ni kwamba tuna maelewano mazuri. Yeah, mahusiano yetu ni mazuri. Lakini mnaonekana sehemu tofauti tofauti na mnavyoonekana ni kama wapenzi hivi, hadi picha zipo. Yaani mapozi yenu yani yanaonyesha kabisa kwamba nyinyi ni wapenzi. Hata hapo bado nakataa. Hapana. Tunakutana sehemu tofauti kwa sababu tumefanya kazi pamoja. Ni kama tu vile ambapo labda nilikuwa nimefanya na Roma funga gate. Most of the time tulikuwa tunashinda tu wote. Kama hivi sehemu labda za interview au tumetoka labda kushoot labda. Tunaweza kwenda kwenye mgawa kula, sio yeye tu, watu ambao tuko nao labda kwenye video. Kwa hiyo mnapofanya project ya pamoja, hiyo ipo tu. Yaani hata kama labda angekuwa Nandy ameimba labda na mtu mwingine, ungeona pia anakuwa pamoja hivi. Okay. Yeah. So nyinyi ni washikaji sasa hivi kama unavyosema. Mnawezaje ku maintain ushikaji wenu wakati mlishawahi kuwa wapenzi? Kutokana na tukubali, mioyo yetu ikubali. Ya kama unaamua kuachana na mtu, unaamua kuachana naye. Ikatokea sasa kwamba labda Nandy yeye akasema kwamba anaomba mrudiane. Kwa kweli itakuwa vipi? Sasa sio rahisi, sasa maisha mengine alishaanza na kaendelea. Kwa hiyo mzuri Bugana hiyo imetoka, so watu endelee kusupport, comment. Vitu vyote sisi tunapitia, kama comment YouTube, comment Instagram au sio. Okay. Yeah, share link. Tuhakikishe kazi inafika. Msalimie Nandy basi. Unaweza kumsalimia pia atazama interview. Okay, ina noma.